he Afrika anzaona fasi wadai handani sawa wandani wasibakishe urumani. Mafanya hasi wae Afrika wanzao nafasi wadai handani sawa wandani wasibakishe urumani. Yemae shangwa umbwa nani iso haki wasitamani. Wangalizi wa tukufu wa he Facebook FM, waishilizi wa tukufu wa he ye radio RTS ya Dembeni, watukufu mrunga wa harma ye radio Mitsamul FM, wangalizi wa tukufu mrangali wa makatianu harma ye Facebook FM, wandukaya o ni utauza mke wadzimanasi haulunga mipango ya hatu ana kwa ana. Ripari sana ula wakati kamala anda sumuleshiani eza zuhanda zibi wa masiwani. Ikaya o beke migugumange lilao shaladhima ikeze nkobenga zidisao yemi homo ngeri ndindao zemfia ngazi heyao rimnikeni ihawa jimla ya he uwoni rilo ni uharma o wakati unu. Rahane janji ya harma zi anwani za hatu za usiku wa leo hunu jatekeleza ze mada lazima eritala Zimbabwe le jimbo ikao ndurali heza banu jimbo ikao ni heziwa ni mani ya samerike kalebe shile ya kaltibi rande homage ima prizonye politiki wakati hunu wajihunda o hoda haju ahandani bwana Abdallah Abdul Hassan ulio Abdallah Agwar mambe ukarangabu usiku ya jowu roha wanadamu wa karma furaha mwono gine ezajir ya ukani maprizonye politiki wakawafunga zaidi ya maha wakamili mwono usiku wajane furaha ya tambalia usoni mwene taifa vo mze Alpha Conde ya lazwa nanzaya yani simba ilala yani simba ilikafu
Wasina uradi ngoni Shamuin, Nana Farhani, Nana Masundi, Nana Mwalim Desire kawale jimbolinu. Na mfikini le jimbo la kauka ajalimaya zingaro wakale jimbolinu. Haka haliheze haramo mjua ikoni. Usiku wakaya le bunjilo kuu lae mabeja. Samahani sepa Ameriken, se Hassan Ahmed. Samahani babo titrompele zina. Usiku ya kauliheze haramo mjua ikoni. Gamdwani, haukana Ameriken, haukana Desire. Haka uheze le jimbolinu. Ngamdwani, wanurizamba ungu jihundu kwenda wajuu. Abo ngeye, rinurande homage. Nane maprizone kawa wazingaro, orto wajua. Ezi simu za orto nizo. Ika wakati unu kwa redunga waharamaza radio mbali na mbali. Iko prizo ya ukana. Ngamu usiku, wajo uroha, eha kibe nuhe. Wasina uradi ngoni, wana Dr. Salami, Abdul Salami kaya o. Lebara salama waziri, wakawa tekeleza harma usiku ya ukana. Prosia salami. Ngejo kaya itare mungomira na mweja ya umwezi wa utu. Risa ngasi ye risa ngasi itare hinane ha? Ya umwezi tarde paso umwezi wa utu wanurizamba o hata mpaka ndaba hainu prosia salami kwa ujuo maando kwa ujuo musu. Alama ithubitisha ya ukana vanu ye mawaziri awe serikali inu ngwaponde o ukana mbuka ajarma. Bekere nebe zamari muzisa mbaka no siku jao. Sha sirkal keju tekeleza makalima. Eka kwa nako kukana uka kapablu. Ushida wa onore za angajima warenga. Yunga lama ihakikisha yokana. Ngarumao ni wanukabu. Bandhu ya hao. Haka ujo ugabili wako mori. Wambi ukana mjarada wa mdu fulani. Ngo ujo katarehi fulani. Na barata sirkalika mtisuiri. Womsiba wenda muno. Awa ngele atimari viri liye mbabele suala. Lina Dr. Salami ya ukana. Makadirio shati bombeyo ya ukana manadamu wa kamili guvernuri ya kamili ya vote wa harmamanda ya kamili ya jere ngwa tulwa bahanu bahi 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 hamna wakafabina sawa na Shamuini sawa na Farahani sawa na wasa wa jundo magobani hata mpaka ndabahinu wanoto ujwa mando wato ujwa mwizu habanga yeti kanani pili lembabele suwala linu lahema prizone wanu nano wanu kaundu walio rijua ya ukana zemvua zaka harmo mjua hizo unroni. Usiku wa leo unu, abanga mlamini ya ukana, homa gobani, hotangani ufumdu. Hotangani ufumdu ya ukana. Eka homa gobani, eka moro niwa njivuwa. Emiruwa majinsihi, kujua mbahaba homa gobani, wanulikaya mwala leo harama ikombe, wanulikaya o, kabati magodoro, wanulikaya ze prizo ngazi vujao, kabati mishana, ze prizo zijaya, abonge, lazima, henu wakatiruka na mpango banu, ritende reshele zize, reshele ee rambe ukana almudunia, ngabo ma wana shababi wajiunda harma ze pirizo wakati unu hata mpaka daba hainu wanu watu ujua hali watu ujua mwisu shangar jo huja jala dima dodo virili ambabe harma le suwala dinu ngamjo virili ambabe harma suwale kaya wakati wa mwisu unu wanru ngwa ranzishi ya o Facebook FM malaka rchumwele wani esarkozi ya ule Facebook FM esarkozi ngamko kleri mwele ya ukanabanu. Kabati mdu, ya tuporerenga beni, ya temafura, ya dozungu la moroni ya tembea. Facebook FM, inumba ya matangazo. Nga sinelin editorial ya hatu, ikaya o, ngari idunga o. Nga sinelin ya hatu, yoke japoro badi inelin ya hatu. Cha Facebook FM, inumba ya matangazo. Leo yinu, ikamba rengene na mfanyi hazi, ngari johenda, Keti Sarkozy, keti Macron, keti Tijindobi, inu mbao ya matangazo, wala kazi jari hunda da sasichi. Eba nunyinyo wako mori. Kabati mru raulo Faransa, raulo hunu, utona kontori ya mwenje, ato uliba mwenje. Ikange Faransa, shange kontori ndio hunu, ngulibo mwenje. Hena usiku usharuzo mwenje, ngore nguwa mungo mitanu. Za mungo mitanu hizo, ngazenda ortese. Kamdaporo juanyo wako mori nyinyo. Mamba ukana mwenda madaise mungo mitani hizo mdiba o, mtu wana rongo o. Cha Facebook FM, media prive, renda undi yuheze maeza hatu. Cha leo yunika ndarifanya hazi, hazi lake tu mjibiani, habala wala wahulwa, Marifanyo hazi ya hatu, sisi, yedini hatu ngewe yamo, kamjaporo hera mbo kana
Azali hata paro binguni. Ije kama hai wanafazimu kwa femuja na mtoma kabati pare. Njama bokana ye pare. Narikera zi sokomo ribali hiankli. Riele okai inumedia. Inumedia. Ahumbra mbe okana bano media tu inu. Nadoka nti wanu. Rdoka nti lekele rombaduwa. Banga mjola mapesa ya somo nti. Enga zi chakrediji. Eze miso zi nulizifanya wa mwena usiku. Eze mbio rizendao. Ze deplasima rizendao. Kabati mbuto ujo okana. Kabati ndongo ya depansa mambo ya matangazo. Noti pienga mdu wao, o wakati, ze mvu, ze mali. Nga zenda upia harumazi hazi zinu. Abo nge kafe zibu kofemu. Sarko zige na hazi ndu wano. Hariwa nukasi wano ndana kufure hazi hae. Nga rujo henda. Jabo kane kamu njibara kange na hazi ndu jini. Su henda. Eba nukane doa mnjibara kakarja hulo. Shaka rende hunu ha. Hasar kwa ziru ula zabari. Eba nusabari. Na mkena zi mnyelewe wakumori. Ngedi ngwezi wanduwa badi yankli. Waileo mhenzi. Gainu timba wa ya mru fulani. Aumbrabi ya mru wangu. Udungo ulisuvasione mapesa wangu. Ijeke harlika mapesa. Karjabu ngeni niya hamba. Mnaje wana jarambi. Na mkera zinda huu ndungo na media prive. Madungo ndia ikoma andia ukana. Ivanu. Ikaza ningera isi. Kangaba mkubani ngaba tumkubani. Iyo kuyo kana shudari kisika na shudari mtowe. Sheza tu ndo hamba izenda hu. Ndo hamba isu henda. Leo inu. Ngaba ndo mbukana. Keja kama sulaha. Sarkozy. Honji ya hula ya firme neze suje. Iyo haki ya hanu. Chasisi Sarkozy. Sarkozy ngena uwa waziri. Ngena ebari na maji ya hae. Eka hafanyai. Leza mbilo la hae. Donk. Kanani birile mabale suala linu. Karna ubadini. Sisi. Karfanu hazi. He. Konsiansi hatu. Kabati mdure ndeso, narifanao, heli ni ya hatu, hena mna raona masuila wakana, yinu media prive, ifanyo hazi, lazima rifanyo hazi, itema pesa, hawakana kanoto funksiona batina mapesa, watono kamura porona hibu, haustai harma ehazi hatu, ne deontoloji hatu. Donc, kani vile mbabele suala hilo, ili nitowe wana marongo waliyo, wanduwa elewe, nondondo le suala dino. Haundi harma ze madaza hatu, nga mjuandisa harma suale kaya osu kwa leo unu. Njaka na ujarifanye mpango leo inu. Sha. Siwono. Sirkali ya kolonela Zala Sumani. Wafanya ziara harma. Yo Golden Tulip. Hawenda wa vizite. Ye ekipu. Ya Burundi. Nungwe kaya o. Zinisikitisha kia senda munu. Zinisikitisha. Kia senda munu okana. Kweli. Raisi wa daula wa kamili. Ngudu wa harma saye aneza mtana. Na delegasyon bali na bali. Ha? Ya juhende Golden Tulip. Yende ya tia vizite majuweru wa kipuwa wajenu wa jarama chimanonde zao. Alhakika kweli. Mungu wanaka raisi katina zore na beti salamu. Raisi katina zore na beti salamu. Olioka raisi. Ye makonsei wa mzingiza. Gena makonseye kume en communication. Di konseye en communication. Hena konseye mzima banu. E salari ya hae. Keti mtini ma 500 mil francs. De salari ya hae. De salari ya hae. Keti mtini ma 500 mil francs. Watine mafura. Watina ze indemnite. Watina hula. Rien que de salari. Makonseye kume wa raisi. Wa communication bahi. Wa komunikasyo bahi. Abonja tem, abonja tisaka nema fotografu, nema fotografu wara. Wanguwa upia kwa china, da nrongu wa baraisi, arma komunikasyo kana. Leobo raisi, maisha lo madziru. Hai mabawa ya lo, watu mabawa. Hinda volo, wende waenshi, zomaranya waenshiyo. Raisi na shino shambwani, wende waone namno, wadizolo shino shambwani, walo duma ure mwa majiamfuwa, watu wa hongo kanti, wende waone ya ukana, kabati kilo ya mfileo inu, majana mfukare. Kilo ya nyama, majana manane, majana shenda. Shakweli la isingo juho. Wende Golden Tulip. Wende wavizite kipu ya wanu wajabana jare macho kahonda zao. Yewe. Ha? Ebanu nyo wanu mazingiza raisi. Kamzomba raisi kajuha, wela duani lo andi, usola duani. Wende waone, waone realite lo la duani. Leo yinu
Uweze pale za kwa mbajini. Na isenda mbajini. Wende wawo unezuma mbajini. Lewe inu. Wabwakaze prizo kazi vujao. Na isenda prizo. Wende wawo une. Ha? Izo. Namna prizo inu. Namna ondo watabi hao. Yendo la pitali. Wala pitali watoma nubo kansi. Yendo la pitali. Wende wawo une. Namna la pitali liyo. Yode namna. Ya kauladhimu. Ekawa emuru na fikira. Za ufikirile mara inia. Ha? Za usikine mara inia. Iladhimi yao ne hizo. Ha? Iladhimi hindi yao ne hizo. Chochindo juha. Kweli. Mafura. Na vuu. Wendi wawole kipu ya waka ujari machami kala waka honda zao. Ha? Ngayarambo kana saidi na rais. Minga mjuhamba. Wakanga wanduka yao. Wanibesha mesajo. Kabanu beidi katika kubali. Azalola katira isi randi. Randi 2021. Ha. Wanata Mustafa Said cheki. Mchungu pola raisi. Anu hata muni baraka. Mchungu pola raisi wa hesente. Donc, yuwe tino ngo. Tukatama kaza liye raisi ya uti raisi. Yuwe ndeli nyangu. Kujazilo wewe utambe ukana iti raisi. Ngolo jo hamba. Shamundi ya tinji ya haruma yuzo na zona mbezimu. Donc, kwa mabukana. Kweli wanuruma bala. Raisi azali wenda Golden Tulip. Na mwini makene cha ukana. Ngabo bezwe zinji, ngabo mihima minji remu wako moro. Ekati ndizo, ekati ndo ujuha. Harimo batani, leo kweli. Hena usiku walo machi, hostadi. Ha? Raisi kujuhende. Hena usiku walo machi. Kezina machi ya Ngaya, na Mironti, auma machi ya Tijinda huu minanda huu. Hani, kamati, hena rongo. Ha? Leo, hani, kwa tina zore nda beti salamu. Ya alama dahinu. Kana lewe kweli bija kamili yu. Wajuhende Golden Tulip. Ima nungono zunaona. Hakahande ya waone majuwari wa kawuramu piramangu. Wendo sawo. Hina wana ndevizit. Lama nezajiri. Hela usiku walo machi. Jasela kanti ya hisa. Raisi ya sotere. Yende ya tire mafoto. Dene kipu. Dene kibu. Hama timba polo telefoto. Ani, mbado subuti hama veke. Ani, hama uveke. Kena usukwe machi jo hisa. Mbiyo. Yendo tere. Ekipu hima tere mafoto ndenao. Ngarambo kani yonu mazingiza raisi. Mautusu na nikipu ya komunikasyon. Aunda ni makonseye ma mzingiza. Zaidi ya makonseye. Amfikiri mango miraru. 30 konseye. 500 mil fura na mrenge 30 konseye. Ha? Mpana isabu, ene konseye mzime abo, nguli wa mwezi, 500 mil fura. Abo, ngabo makonseye, walona raya ministre. Abo raya ministre, e salary, ngyo 750 mil, watine mafura, abo narame 1 million. Na mangalu wangu wa upie, wa mzingiza pia. Eze malizo pia, wali wawo ze malizo. Ya kukana lutu juha mbali waka, juha lewe inu, ha? Juha wende Golden Tulip. Ha nga macho study juha wende. Ha raisi juha nasole jumahula. Nga majilisi wafumru. Cha. Yani izu wakomori walona utajifu hazu. Ye priorite wa wakomori na utajifu hazu. Izu wakomori wato tama nyokana. Ha. Leho. Na jari yenshi zori yenshiyo. Leho. Raisi nende wano wakomori na bezu. Leho. Nende dimani wapare ito dimani. Ha kana henda. Kana henda. Doku kaya mbile mbabale suwa nama yukana. Nga mambo yukana. Nga zirisao yukana. Raisi ya tojuha. Luba lohano siha. Yangamiza mafura ya bure. Na buje ya bure. Na deplasima ya bure. Na hangamiza mafoto ya bure. Ikawa hena usiku. Wanunda wala wawo. Eze nongoda zila wizo. Wanunda wala wala. Enongoda ila wiyo. Hata nwane jana. Ya ambasadori wa Faransa. Ya balua sotere. Yende ya tire mafoto dede majuweri. Ani. Hata mbuka tujere tafsiri hindi. Donk. Iyo. Matunokari rongo wanai. Changara mbao kana. Mwandu wazingiza ya makonseye. Wazingiza raisi beti salam. Mwandu wawo. Kwa tina zo haba raisi. Wahi raisi. Kwa tina zo renda. Yende mashani tuwa mina ukana raisi kwedi. Ngu. Nguishiriweze tabu za wakumorizu ware mao. Ngujoka na wanuriza mbao. Kilo ya bao wangefoma jana mararu.
Vanu rizamba ho. Kilo ya finga fuma jana mfukare. Kabati nyama. Kabati shili yo. Mtuwa mina. Mtuwa mina nkila hangu. Yemihima yyo. Ngujoka na mwalo volo volo. Nga nisho harumatabu. Wa mwalo shilo shabwa. Ngujoka na mwalo wafanyo usiku. Mtumbini kwa tula mba hindu. Ha? Wa mwalo wafanyo mtumbini kwa tula mba hindu. Ngujoka na mwalo miji. Wa mwalo wafanyo tundaru kwa tunda majiwa hanwa. Ngujoka na mwalo wafanyo wafanyo barini. Watu wanzawa de maore unatayesha mema. Ngamu wa mwalo wafanyo Dar es Salaam, Mabushini, Morisi, Iho. Haosedewa tahe unono. Mtuwa minikara isinga na mihima iyo. Hajolo juhonda wakati. Inda hana masakara. Na huenda indea. Inda tire mafoto. Nina kipi ya kijeni. Waka ujarema cha mikalibanu. Wapasyone zao. Hema nungonoka ilande Brazili. Watutoka rongo. Ha? Haunde. Haunde Portugali. Watutoka rongo ya CR7. Watutoka rongo. Hawa Argentini ya Messi. Watutoka rongo. Shakibu ya jama. Ya jaya shindwa tena. Macha mikali. Haa. Naramba ukana. Si haki. Ngepuwa sharafa. Shahe daula. Ngepuwa sharafa. Ejirma. Ngeonesa ukana. Raisi. Uwandwa mzingiza. Kwa sina nogo za umambia. Eka simnyanya na mswalata. Yon. Kana nivine babele suala hilo. Ya ukana. Ngaziri sao. Ngepuwa sharafa shahe yenti. Ngashime nyao yenti. Yono bangurijo haramana suala la bili. Yema konseye wa mzingiza wa anuwa hindi. Ema konseye wa mzingiza wa anuwa hindi. Ha? Ye daraja, conseiller spécial chargé de la politique, conseiller spécial chargé de l'énergie, conseiller spécial chargé de l'agronomie, conseiller spécial chargé de la an. Ika wo chuze titre za ma conseiller. Uje hunde kawala wa ndika yao. Ngwatimizio kama ma conseiller watimizi mahasita beti salama. Kwa daporo shida wa kantin tunzima. Tunzima, lona rais wa mabamba nongo, yuno conseiller wa Namboka na kabati mundu. Joyana namna. Ihale maisha yadi yo. Ha? Ondodo mba nunga manda. Zinabanga nambayo kana. Ikakweli. Ye brije inu. Ya hema konseye wanu. Netoolwa. Inde afekti waba hanubandu waji. Ha? Inde afekti waba hanubandu waji. Ya jo hunda faida. Ikatilo wanruwa anu aloe abo. Ikatilo wanruwa anu aloe. Watungonega. Mapesa bure bahi bahi bahi. Akanga wana nuna benzo haze mali zinu. Zinde ze mali za hatu. Zinde ze mali za hatu na zenda wano. Donk. Abange, chikazabu halamone suala hilo. Hili kathara shele Zimbabwe ukana. Saidi na rais. Na nondwa huzingiza ukana. Izajirile o Golden Tulip. Hila nge menyao. Ishara fashahe daula. Hila nge onesao. Akanewa mba ukana nungo za jioni. Auza masihu. Bada rais yafanya haza top masihu. Haruange darenge mba hawa mba hawa Golden Tulip. Shasayane. Sayane za masihu. Sayane za mtana mtana mtana. Ha? Kweli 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 kweli. Haa. Yuhu hamba ukana. Yangala. Na tena. Yangala kabisa. Waja uharma suala lisofanya na linu. Gardona milia mbabi husu. Ze 5 miliyari za anusi wa leo harmale baraza la mawaziri ya ukana. E sirkali mwa utayari ya huenda wa saidiye. Ya huenda wa tekosyo harmaze banki warenge mapesa. Ya usaidia bandu ya mabahazazi. Ili waje watowe mihima ili mwa kumori. Ngarisali yewa inisiativu yinu. Ya ukana ngarambo bravo ngewone sayo ukana. Zindi zoramba uhena usiku. Na zoramba uhena usiku. Chaa. Nga sinatora mwote na ukana. Ezambo harmaze konsei. Izo sinazifanyo ni mawaziri ni madirektori. Konsei yengu ulengu. Konsei yengu ambo zahahe. Ha? Konsei do ministri. Nga ambo zahayo. Wanruenda harmari ya riteka sufanishia. Eza hamba leo harme konsei do ministri. Eze azima za tuanziani zinu. Ya ukana wanikemali. Bando mabahazazi. Hamadudu tainamoru. Yendi arengeze kontineri za mabawa ya ajebanu. Ya jeto wa kumwere harme hudu ya mabawa ya harme makatianu. Yebele esu alalunga tunja nziani. Samahani. Kamna ubuha. Wanru. Wamiradingoni ya ukana. Ngarijua ukana. Wanubo nsiju wanu. Eka mungu ni kumru. Eka matala ni marisha hamanda inu. Shaka we direktuari wanokane mruola. Kana hunika porcentage harme marisha hila. Awe kutumnike marisha.
Donc, yeda wanga lungo tawate kalbajer harmaze marche. Kwa nanda bloke dwe seinu tena, ikeze mali zinu, o wandu wanu wabongu wani kiwazo. Kekwa ni kiwazo, yeba ze mali zinu, kazina uni kwa bambu ya wandu. Walenga wenda Dubai, wenda wahula toli waja wahuza, wahanishade na bambu wa madirektuari, ngaramba ukana. Ngaramba mnezigu mtukufu. Eza amba leo harmaye konsei do ministri leo inu, zinjenziani, zinjenziani, zemaliza hambo. Kananga zitolozi ni kwe imabahazazi na zi tiluanziani zemaliza. Nizi tolo. Shama tibu he. Bao vya wandu. Wanadungo nge kalbajar. Wabiri dingoni. Wende warenge zemaliza zinu. Wazinika wandu wandu waji. Yude manabu kana ngaranza uza nungo zinu. Zinjenziani. Wandu wazione. Ziwaswili. Hakana. Wakumori wale mbelea. Ye tabati. Ihunde ya da. Udomba huso le suala lalikia nao. Ye konsedio ministri. Ya fanishale uyinu. Harmale suala linu ulo ulo. Galiunganyo harmale suala mbiaona wakati unu. Ya ukana. Hama e sirkali. Mungu ono hama. Omshanjwa e sirkali ya nyumeni inu. Hama nga wanzo ekipi ya nyumeni ya ukana. Ani ekipi hali ili atolwa. Mbato tusama suala ya ukana. Omtola wa idarusi. Omtola wa shehani. Omtola wa kiki harmale sirkali. E ilengu na tafsir hindi. Hawkani mbato wakana shehani kutolwa. Ba. Wanuka tuli wahina mwezi. Iyo. Karna ujwa uginye mbabi iyo, wanungwa liwa hama mwezi. Beke karna uchi harma bila, wakana yoti bila, ya ujwa hama kwa nungwa liwa hama mwezi. Shai yyo mungu ni mwezi role za ministro do finance. Shai, he mbwa jwamba wakana omtola wa shayhani, mbwa mando yi. Mungu ni mwa, ze mfuka rahanda za azali. Tafidiri wakana, wabubahanu wa eshuwe, nubahanu wa eshuwe, dabanu, de politiki ya wakana, o wanu ya warenga, harama ima hamisita inu, Yuzo kwa ni mkiru wajibuwa bango vya mutajio ya raisi ya nzao. Shema utajua hawa nanchi ukakaribu ne maranya. Do resolve the problem za maranya. Do ufanya politiki. Do ufanya politiki. O wandu wawo. Wajaka ufanya politiki. O wandu wawo. Wajaka utekeleze zenye ruma zenu. Ehe. Ya ekipi ya nyumeni ni ya rengwa. Wadua ushira watekeleze uruma unu. Ngabo ala sali nijunga nyoyamu. Mnungu wano hama. Hawkana ngabo hidrokarbiri. Ngabo la douane rahaka batima directori wabewa ehe o wandu watoha banunda wa hukana mungu lokana kara isi kajahunda kipi ya nyumeni mudoka obligere jaharume kipi ya hile ya hale na mungu wano hame kipi ya hale ila hasa hawabeharume bande tush ngabo mpira ulobo hariyabe kaya o randi iso fadele junu lehatu rielewe umfagusu o lesu alalinu omtolo huo wandu wala o wanzo anjenda huu Ekara isika jahunda kipi ya nyumeni ya kompozende niyo. Engu juka ufane na mnaje. Engu juka ureje harma kipi ya shayhani. Enge na plambe ya saya. Ya onde masu aleka yao. Riba kwa katunu. Ngaragali yao. Ana kwa ana usoni ma ya sirkali inu. Hawona ezenga uza hao. Hawona namna ya evolisyo niyo. Ehe. Yele sualali katima nutene. Yeba. Eze jani kuzilo kinyumene ezi. Ngabu mzima ujuka uzingoroba haribanu. Ngabu ujuka huenda. Ngabu ujuka huenda. Almuhimu, linsu Allah lunga harma yema katia jao. Amunge, kairi nchike mle haku, kanani birine babi harma, ze bangu za heze mada hizo, wakane su ala muhimu na kanilolinu, de visit ya raisu wa indaula, ya ifanya golden tulip, ya huenda hende ya wone kipi ya Burundi, hama kabati priorite zindu waji, ekache londa wone kipi ya Burundi, na utaha samaha, na wone saukana, wabandu, wone saubanu kana, wabandu za jiri anono, shabakati na interneti ya, Mono mdungu yo ni mamtai muzise za munda hambokana hamba nganya ranganya na mambokana zilandrabo na mkiliza na ukana eza honda nkarobe si makadiri yu wakana homwanada muzingaro mkwiri nifonga ramba ukana yewe panu ye jandarmeri inu nge provoke maraia yewe ye jandarmeri inu nge provoke maraia nga wakatika yao nge jopa uha wala eza honda alfa konde Lati nungwazi nji, ila konfli yaka baina ya he, ya ministri wa he defense, na wa ishefu wa he force special woy, ya kafanya kudeta, ha? Na leza jiri bala, na mungo leza kawa wakana, wanu, nge ujoja makati, ujoja makati, mungu kanaka uhubie roho, ya, kanaka uhubie roho ya raisi, mungu kujua juhubie roho ya haki, madhamana majeshi wanu, Wakati kwa ungejo pauha, wala mwana mwashindini, ungejo pauha,
ukwenda mu provocation ifanywa wa gendarmerie mahususi de pays geninu ukaronda reke manadamu ntsusi taza kamili kabati kabati ba noir mesharia shaonesa garde d'avion ntsusi ntsusi taza kamili mwana mu mpoza gendarmerie mumwetsi yabo hata mumpoza nyine mumchine mwendeza ewe mwoneza jiri Burundi mwoneza jiri na jiri Gine mwone mawazire na mna watende ziwa mwoneza jiri zilati nungo haukana ikakonele jaishi kwa jaka Hanza Alpha Conde ya njeze manda wajoka wa mzie makati ya kaufanya referendum lwa mbuli afanya referendum ya manda hinja nziani chazi la kesu za impere wajawono kana haa ya majawono kwa miyo ehe yewe kafanya provokasyon mwono juzi wanwaru harma machi mbale krimojeni mwene mwavaze wanu krimojeni ani hame krimojeni ngyo inji kwa jandarmeri mwanzo wa degaje harma ze stoku ani hama ngyo inji mwanzo wa degaje harma ze stoku izijiri juzi volo volo wabala krimojeni wanduwa holo wadate waka volo volo waka uguza wadate waka uruha matuozi za alhamdulillah za wadate wala yewe mkadwe shelea mbataba kemwa na jeshi, hamba yunda fenja yunda fenjao. Bani mtuwami ndia wakana komanda Ramadhani. Hamambia ni mwane mwate mdu krimojeni. Chaka mtugoro wa msundi ya ni. Ulanga mumiengo, mtuwa krimojeni mumholele. Afunga una sakadotizo dingoni. Wajaza krimojeni. Cheleka mwonezi sakadotizo, sakadotizo dingoni. Wajaza krimojeni. Bani wajuhenda mdu. Mdu hawangalia, watuwa krimojeni wabashe mdu. Bani wajuhu zingara mdu. Wenduwa bihe mdu jandarmeo. Enga mdu, iya pre. Iye bande yabo. Ye banda yabo. Donc, quand même message nous sonima, mahusus de numba wa ya gendarmerie, ribeche ye commanda wa ya gendarmerie, message au kada, ewe, wangro haho, wandiso kauha, jirundu habari kwa ngabo gendarme, yenda harama arudhi ya wangro, yenda po nyumba ya wangro, ewe, lewe yinu, gendarmerie ngwa tomu njomu njiani, njomu zindoni, na ubiha wangro bure bahi, ah, anu, c'est crimogène zinu. Quand on a fait notre tour, on a donné un roi de hundre. On a fait notre tour, quand on a mis notre cuivre, quand on a mis notre renda, on a fait notre tour, et quand on a donné un roi de hundre, j'ai dit si lui a eu, il y a un monsimil crimogène, monsimil va nous cani, kabati hatamba, vous savez, chère, tu cayons, madame Moutungo, on a dit, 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 haisha kwa ubaida isene mdumisha hae, hamba ukananu kufulana tali fulani. Haya, ngujuho, wakati ndu uo, hendabe hele fitina, kwa tuwa kabese ila tabiri, hawa laka uhadisi, hale, ila hale laka hamba, haa, risha ubaidi hamba nungu fulani, hawa na mdengi, kabati hata manungu chuka yoti, kabati ila senyma, kabati hata, bae, haa, shahisi unu za jofaye mara inya, haa, kwa tuni haja nizu, cha bahi ndo msaja jabai mba parse mdunziani ya rete mru baha jibiwa baha harikandari chole Zimbabwe mada hiyo kana le jeshi la hatu na wa usiku ilijua ukauha na usiku uo mbrata mba yala itani kuntuturaba na wa usiku na wa usiku ilijua ukauha inu abu do puvari mfanya winu na wa usiku ilijua ukauha. Yewe, wanunga wando kama jeishi, tina mbubele zina, waka efsede, haka hamba wanduwe lalo wanduwe juha, nge hiyo kusuko pashafi nti taksi, nge hiyo kusuko bolonzi yani, yojuzi na leo, wojeishi ya kayabo, wanunga mba jeishi ya mandani wa kayabo leo inu, kwa tujua kali ito, kwa tujua kali heya, nguwa uyabo, wa dhuluma ngapo majeshi kama majeshi walona mahamengo mina na waloya walona zemvuza hao wakaoshelo mwiso mkado shelo mwiso mkado shelo mwiso be hawa inuke tsinyangu ni wakati ndai tendwa na mnipar harma zenzia za lazi mo gendarmerie ni shira gendarmerie ni leo sen mo procureur wa jamhuri procureur ananga ni place awe bo instruction ani omwe bake mna bazi wa
wambasha retoka yonzi. Chaka mtina ruhusa urenga mungu. Mamu hensi jandar meri. Yafanya ntu sito, wafanya ntu mfukale. Mumleje zendeza hai bahi bahi bahi. Mumdulu muzanti uzila. Bahi bahi bahi. Kabati, yani kabati, kabati mjumabu. Nifanya rongo na mnipare. Tifanya nai na mnipare. Msile mne yaba kahale. Wala uka ufikiri. Wala jwa. Awa mtu wakana. Ha. E komanda wae brigado recherche. Ntu mfumba wano. Aba sa, saa note zona babano. Aba mtu wakama uru ujwa nipara. Na mjuo. Hanu kamuka hanu jandarmeri. Yama direktoru wa hibao wano. Yama waziru wa hibao. Ha? Odhuli mufanishi hao wano. Aunga wale suala linalikia nao. Wanolone magari. Wakaza penturi ya veri. Watungwa vironzi ya niho. Ha? Were ma wano. Nika juangale magari. Nika juangale wano. Nika juangale tundwa hizo. Chambani ubaidi ya rongo mjwe mwafidi. Ubaidi ya rongo mjwe. Wala rongo mjwe wafidi. Abdala rongo mjwe wafidi. Na munga wame hima minji. Irema wako mwono. Na wale suala limeokane ngabo magari ya sirkali. Sikana mwa jandarmeria ukana mkerathi. Msono ube hidi katakaza nimero. Mnipaswa za nimele melamandu. Panu nimero peturi ya veri. Yoti nimero. Lehodo mana wa sirkani. Mutugone kagarabu hapa peturi ya veri. Halibale hende marambani. Wano kwa tujua ulandobi. Na ya abo esharia kazi jaruhusu. Magari la sirkani lehana nimero. Na mkerathi jandarmeri mfanya hazi ya hanyo. Harumu upande uo. Mangane magari ya tuna nimero magari la sirkani yanu. Hendi gara sika tuna nimero ba hiyo. Mwafone tuna ziziru. Kwa mbaka na gara la sirkani. Hendi haba penturi ya veri. Hendi harima mru. Yanyongwa enda za. Henga tu kamba ulanu. Na yunga ziziru yunga zifanisha wena usiku. Shaka mdo uja harumale su alalinu. Jari na lore chemeze ya jugo kana. Si haki. Mfahuswe magari ya sirkani yanu. Ya kazao ze penturi za veri. Ya tungo bira. Omonzi yani. Yefana madwara. Watuwa alama jandarmerina mfani hazi yahanu. Eka direktori na kaze nimero ya haki. Waumu hansi ya ukana, magari yanu, wajua hansi yabo, mandai hisa, mraba lenza hawa, jawa hanjume, ya kana nimeo la kijeishi, wanda apuwe ni mora kaza nimeo la sivili. Sha, indensi yao che, kwa, kakuja hiba, wati mtukufu, indensi kama mungu jwa hiba mali za daula, ujwa mjini ure mwa hajaliko na ha, na wala ba, ziki wangu za kiswafuani, nunti spesial, hapo ngega mjwa uwana, sha, kairini kazi mana wakana tseleza harma zedaka na kazi na kana nikiwazo. Hata mpaka nda yabo. Mimi ubaidillahi ulio. Wa mshangama. Wa hafumani. Wa isufa. Wa fumbamba. Damina kamuche mpango unu. Na humshukana ndo kaya umstahamila maka udunga. Mpango unu harma zemba waza matanga wazo kawazo chifunga sanati. Jamapia salamu. Asantum wa ila likasha. Kalima la usiku. Ari. Urenda na ii. Kazi enshi. Africa, Anzao Nafasi.
kufanya hasi wae Afrika Mazao nafasi Madai handani Sawa wandani Wasibakishe umwani Ye maesha kwa umwanani Izo haki wazitamani Yo la wa wa ni nafasi ya kisiche